Costa. Hapo. Ongeza gari hapo. Washa mic ongea. Na leo. Oh yes, na hii ndio ile time tunamshusha barobaro. Power of God, tunaenda kujua leo power of God imekuwa vipi. Tunaona katika hapa 1 point Chanika ameweza kujaza mamia ya watu na hii ndio kuzindua album yake. What I mean of content kutokana na power of God. Huyu hapa barobaro kama mnavyomuona anashuka kwenye ndinga. Oh yes, bwana mambo vipi na hii ndio ile tamu ya power of God ya barobaro. Aliweza kujaza mamia ya watu hapa 1 point bar Chanika. Mambo vipi barobaro? Fresh, mambo vipi? Kwa good. Niko good sana. Umeshine kinyamwezi nyeupe nyeupe nini? Asante sana. Ah, mimi nakubali bwana. Hebu tuambie what I mean of power of God. Power of God ni watu ambao wanaamini Mungu na wanaendesha mambo kwa kumwamini Mungu kwa sababu Mungu ndio kila kitu na Mungu ndio alfa na omega. Yaani mwanzo na mwisho katika maisha yako kimwamini Mungu. Sababu kuna vitu vingine bila kumamini Mungu huwezi fanikiwa. So mimi maisha yangu nimepita changamoto sana. Kuna sehemu nikiwepo sio kwa hali ya kawaida lakini ni Mungu ametaka niwepo. Ndio maana hata hii album yangu ni kama kuita power of God. Barobaro kwenye power of God imemwa appreciate vipi paka kuweza kuifanyia Chanika. Kuna viwanja vingi tunaviona vimeviacha jijini Dar es Salaam japokuwa tuko Dar es Salaam ila umeamua kutuleta Chanika. Wati? Hatujawahi kuona barabara mfanye kitu kama hicho. Ah, Chanika ni nyumbani. Yaani maisha yangu mimi ni mkazi wa Lindi Kusini. Naamupa ndo nyumbani lakini baada ya kufika hapa mjini sema ambako nimekuja kutafuta maisha ni Chanika. Chanika ndo sema ambako mimi nimefika na kuishi na ndo ambako nimefanya makazi ya muda mrefu sana. Baada ya kusogea kimziki ndo nikahamia mjini. Singeli. Hivi tutegemee nyewe mkiwa mnaperform mtaachana na neno au ni tuone mnaleta neno gani lingine? Misemo iko mingi. Sio kama nawapendelea kabla sijajibu swali. Wauni ndio waga mnawaita watu mbele. Wauni. Kwani watu wana appreciate singeli ni wauni? Unajua watu wana define vibaya muuni lakini muuni sio kama unavyo define wewe kwamba muuni. Sio unanielewa? Muuni ni logo kama logo zingine. Kama unavyojiita jina lako, mtu mwingine anataka akalidefine vibaya lakini kumbe kwako, yeah, kwako likawa na maana kubwa sana. Kwa hiyo muuni yani that way kwamba ni logo kama ya vijana tu ambao wanapenda kutumia. Ya mtu yote ambaye amepitia kwenye marika fulani kwamba ukimwita muuni anaona hivi. Na ndio watu ambao walianza kusupport muziki wa singeli mpaka walidhania kwamba muziki wa singeli ni muziki wa kiuni. Unanielewa? Lakini muziki wa singeli ni unapendwa na kila matabaka. Watu wadogo, wakubwa mpaka wazee. Sasa hizo unaona muziki wa singeli tuna perform kwenye matamasha makubwa. Mimi na mwaprefer na mwapreciate Sholo the Loki. Nani? Sholo the Loki. Okay. Ni mtu ambaye anapanda ndege kama anapanda daladala. Kwa sababu ya singeli. Sina nielewa. Kuna wasanii wa Bongo Flava wapo wamefanya muziki na malegendari, hawaje kupanda hata ndege na hawaje hata Ulaya. Lakini singeli imewapeleka watu Ulaya na wanaenda Ulaya kama nyumbani kwao. Balbalo, kwanza nikwambie hongera kwa hiki kitu ambacho umefanya leo. Power of God imekuwa moja kati ya wasanii ambao wametoa albamu wa singeli. Nikwambie hongera kwa hiki. Binafsi nataka nifahamu kwamba kwa mwaka 2023 ambao huu tumeumaliza, kwako ulikuwa ni mwaka wa design gani? Ulikuwa mwaka wa matamanio wa kufanya mambo makubwa sana. Kwa sababu nilikuwa nawaangalia ambao wapo kwenye management, ambao wapo kwenye management nini wanafanya. So nikasema acha wafanye. Mimi ninamtegemea Mungu. Elewa ninayemtegemea Mungu. Na ndio maana kila kitu ambacho nakifanya, why power of God? Sijaichukua sehemu kuiweka tu without bila kuwa na maana yoyote. Ndio maana nikasema nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ina maana kubwa sana kwa sababu sisi sote tunaishi kwa kumtegemea Mungu. Uwe unajificha, uwe unajionyesha. Ukiumwa ndio utakuja kumjua Mungu. Ukipata tatizo ndio utakuja kumjua Mungu. Ukipata pesa hapo leo ukumbuki Mungu. Lakini ukipata na emergency, Mungu wangu. Si unanielewa? So why Mungu wangu? Mimi maisha ambayo nimepitia ni magumu sana. Why nimekuja kufanya power of God Chanika? Nimeendesha boda. Nimemsaidia mama ntilie kuuza. Nimesajili line. Nimeuza mitumba. Nimesaidia fundi kujenga. Si unanielewa? Lakini yote nilikuwa napambania kale yangu ya muziki nini nitakifanya niweze kufika sehemu. Why leo nimepata kijinafasi kidogo cha kuonekana huu is that balobalo. So ni sio kwa nguvu zangu mimi, ni nguvu za Mungu tu. Hivi inakukata kiasi gani kuona kila kukicha wasanii wa singeli wanaongezeka? Hainikati, ila na fly kuona wanaongezeka kwa sababu kitu ambacho kwamba watu huu muziki mwanzo ulikuwa unachukua muziki wa kiuni. Si unanielewa? Leo hii wasanii wakubwa wanaimba. D Voice amemsikiza Diamond na ameimba. Kama ungekuwa muziki wa kiuni Diamond asingeimba. Si unanielewa? So ulikuwa unachukuliwa mziki fulani ambao ni loko wa kawaida, lakini leo wewe weka wasanii wako wa singeli labda wawili tu, weka wasanii wako wa Bongo Flava 7
kwa sababu nasikia unaondoka na kijiji. Kwa lazima chenye kupendwa lazima kitafanywa na watu wengi. Kingekuwa kibaya kisingefanywa na watu wengi.